Who is Farouk Kibet? Sasa Farouk, si ni mtu ya mkono ya rais. Lakini huyu Farouk sio mtu wa kiburi, ni mtu wa kunyorosha kazi. Na niseme ukweli, kwa ushindi wa William Ruto na sisi, alichangia kiasi kikubwa sana. Huyu Kibet Farouk ananikumbusha Martin Luther King Jr. Kwa sababu tulisema hatupangwingwi, lakini tulipatia Farouk Kibet nafasi atupange. Kazi yenye alipewa, alianzia tu kupanga sisi, ndio utuongee mzuri kwa mkutano. Farouk Kibet has donated 2 buses. Farouk Kibet donated buses to Ngenyelel Secondary School in Tarbo, Uasin Gishu County. We have now Farouk Kibet, who the deputy of this country, the deputy president of this country, who voters voted with 7 million votes, admitted that for him to access his boss, he must pass through Farouk. Kibet is a very humble person. I've met him several, not once. But behind that face is a resolute person who knows what needs to be done, and he's unapologetic. It must be done. Can we sit down? Professor Kindiki, let's resume your seat. Kama mjai kusikia dictator ni Farouk Kibet. Na unajua yeye ana ofisi, lakini hako na corridor ingine ambaye inaitwa the corridor of power. Wewe uko ndani huko. Farouk hapo nje ndio anatunyorosha sana. Let me tell you ukweli sasa ujue hapa. Huyu wako na powers yenye wewe ujui. Najua katika ofisi ya DP saa 7:30 iko chakula mzuri sana. Na hiyo chakula ule jamaa atakukosesha ni Farouk Kibet. Hata ukiwa na njaa anakuambia kuja Tuesday. Hakuna haja kuja kusumbua sisi kila siku na kuomba. Kuja tufanye kazi tukaone mkate pamoja. Mimi singekuwa na mtu wa mkono kama sio mzee huyu. And I'm very proud of Farouk Kibet. Na roho ya Farouk tunaweza kuhesabu. Mtu wa kwanza kuingiza mimi kwa siasa alikuwa mheshimiwa Farouk huyu. Soma mambo mengi kupitia ndugu Farouk. I have learned about humility, but I've also learned about perfection. Watu wana awataki Farouk. They hate him. Lakini sio Farouk ndio wana hate. Wana hate vile anafanya kazi yake vizuri. Wanajua wasipomsifu. Wasipomsifu huyu mtu. Hey. Hata nilikuwa nimemwambia Rais Ruto aniwachie yeye apage mambo yangu, akaniruka. Akasema anahitaji yeye nitafute yangu na mimi natafuta. Lakini nimemwambia Farouk nikitafuta yangu atanifanyia training 6 months ashike laini ndio aweze kuendelea mbele. Njia ya kuua pombe ni kuweka taxes kwa pombe ama namna gani? So mimi ningeona tuangalie hizo sehemu ndio tusiumize raia, kwa sababu tunaambia raia msikunywe pombe, msifanye nini. Sasa tumepata njia ya kuweka taxes. Tuweke taxes kwa pombe ama namna gani? Ama Wakristo ambotake taxes iwekwe kwa pombe? Tuweke kwa pombe? Tuweke kwa pombe ndio sasa iende juu na tunapata. Lakini hii maneno ya mkate hatutaweka taxes.